Naam, karibu tena mtazamaji ambao unaendelea kutufuatilia, lakini wewe ambaye ndiye kwanza unafungua television yako, basi kipindi hewani ni ulimwengu wa Kiislamu. Na leo ndani ya nukta katika historia tutatizama sahaba mmoja wa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyekuwa akiitwa Thumama ibn Uthala radhiyallahu anhu. Yeye aliwahi kukamatwa na kikosi cha Waislamu wakati yuko njiani. Kisha akaja akaletwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akamtambua Mtume kwa kuona vitendo vyake vizuri kabisa, akaamua kuingia katika Uislamu, na Mtume wala hakumdhuru, hakumfanya chochote isipokuwa alipokuwa Muislamu akaja akaachiwa aende kuwa huru. Jambo hili mwanzo kabisa kabla ya kukamatwa na kikosi hiki, hali ya Thumama ibn Uthala ilikuwa ni hali ya kumchukia sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa na moyo wa kumchukia Mtume sallallahu alayhi wasallam, dini yake na mji wake ule anaoishi bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini baada ya kuwa amemfahamu ni nani huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi ikawa ndiyo sababu ya kuingia katika Uislamu, kisha akaanza kusema maneno ya kumweleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia, katika miji ambayo ilikuwa inachukiza zaidi hakuna kuliko mji wako. Sikuwahi kuwa na dini ambayo ilikuwa inachukiza zaidi kuliko dini yako. Wala sikuwahi kuwa na mtu ninayemchukia mno kuliko ninavyokuchukia wewe. Lakini ajabu sasa, imekuwa hakuna mtu ninayempenda zaidi duniani kuliko ninavyokupenda wewe. Hakuna dini ninayoipenda duniani kuliko dini yako. Lakini hata mji pia hakuna ninaoupenda zaidi kuliko dini yako hii ya Uislamu. Sababu hasa kama ilivyoripotiwa katika vitabu ya Thumama ibn Uthala kuingia katika Uislamu ni baada ya kutendewa tabia njema au vitendo vyema na bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hili ni swali la kihistoria ambalo limetokea nyuma huko wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kuna connection kubwa sana baina yetu sisi na tukio hili, hasa katika maisha yetu ya sasa hivi. Inawezekana ikawa huyo uliyekuwa naye nyumbani ndugu yako, au inawezekana ikawa ni mwenza wako, yani maana ya mke na mume, kuna mambo ambayo unaona sio sawa na unataka aingie katika upande uliokuwa mzuri wa sawa sawa. Lakini ushajaribu maneno kadha wa kadha au njia mbalimbali, inawezekana ikawa unatumia njia ambayo si nzuri. Jaribu kutumia njia ya kumuonesha matendo mema. Jaribu kutumia kumuonesha tabia nzuri, tabia njema. Ndivyo hivyo hivyo, unawezekano kwa unasema mbona hukubaliki kwa watu, watu hawakuelewi, hata ukijaribu kukaa pamoja nao unaona kama hawakupi nafasi ya wewe kuzungumza. Inawezekana ikawa kuna kitu ambacho kwao wanakiona si tabia njema kwako, ndio maana hawataka kukuweka karibu. Sasa jichunguze, kwa sababu muungwana siku zote huwa anajichunguza kugundua kwamba hawa wenzangu wanachukizwa nini kwangu, kisha rekebisha lile. Utakuwa ni mtu ambaye unaamiliana nao au unakutana nao kwa tabia njema, utawashawishi. Kama ilikuwa na hakuna wanayemchukia isipokuwa wewe, hakuna zaidi mtu ambaye anayemchukia kuliko wewe, basi itakuwa umebadilisha hilo. Hakuna mtu atakayempenda isipokuwa wewe. Na hakuna, kama ikiwa ilikuwa hakuna jina ambalo linawachukiza isipokuwa jina lako, maana itakuwa jina lako ndio jina lenye kutajika sana endapo utajipamba kwa tabia njema. Tabia peke yake ndiyo ambayo inaweza kumvuta mtu kutokea huko alipokuwa kuja kwako. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kilichosababisha kumleta huyu Thumama ibn Uthala katika Uislamu ni kwa sababu ya kumtendea tabia njema, upeo wa tabia njema, akavutiwa kuingia katika Uislamu, na kisha kule kumchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam kukabadilika. Badala ya kumchukia akawa ndio anampenda mno. Mji aliyokuwa anauchukia, aliyokuwa akishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa ndio mji anaoupenda sana. Hata ile dini aliyokuwa akiichukia ambayo ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Uislamu, ikawa ndio pendezo la dini katika dini zote ambazo zilizokuwemo, basi dini yake aliyokuwa akifuata na akiamini na kubaki nayo ilikuwa ni dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na dini ya Uislamu. Kwa hiyo jambo ambalo labidi tuondoke nalo kama homework yetu, jitizame wapi ambao unaonekana wewe tabia hiyo ni mbaya, irekebishe. Utaona wale wote waliokuwa mbali watakuja kwako. Hata huyo ambaye unamtakia kheri, aidha kipenzi chako, awe ni rafiki yako, awe ni ndugu yako, aingie katika uongofu ambao wewe ushaingia, yani katika Uislamu, basi muoneshe tabia njema.
Isiyo ndio sababu ya kumpa maneno mabaya, kumuonesha kwamba wewe sasa wewe ndio kafiri tena, wewe ndio motoni tu huna lolote. Bali tunaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bashiru wala tunafiru, wapeni watu habari njema, watendeeni matendo mema, wala msiwakimbize kwa kuambia maneno machafu mabaya ambayo hayatomfanya akaya afikirie, halafu aone kwamba huko ulikuwa wewe ni sehemu iliyokuwa bora. Mwenyezi Mungu tujalie tuwe watu ambao wenye tabia njema, ili kuweza kuwavuta waliokuwa mbali na kupata yale manufaa ambayo yapo katika ndani yetu, katika nafsi zetu, katika mazingira yetu. Endelea kuwa nasi mpaka mwisho kipindi chetu cha leo.